Bishaine shiothe shia President Moi, igotiri ya keri ya koragona ugemu wa mwanya. Wa ihuwaria mudheba wa Rose, mwenine wa umudho wa igoti. Kwe modo wa rutagawira wa ihuwariri, mudhuri Timothy Kafu Kalua. Atho mire kodhi ya ugemu wa migoda neguo landscaping na rutagawira osho jere ya kamiti. Kure Moi asherete mudhenya umwe na kieda wira wake. Uye uko, kuona. Kasi ya State House, sasa sisi tulikuwa Home Affairs. Sasa tulikuwa chini yake, na yeye alikuwa akija kuona kasi huko. Sasa akija nakuta tunatengeneza mitaa mibango ya maua. Mothi Kafu Kalua akiandikwa wira thigirini wa Irigi wa kuhanda mahua na kuharĩrĩria migũnda ũrĩa ũthirũrũkĩirie thigira wa Irigi. No wĩra wake warĩ kũrĩmĩra na kũbacĩrĩra mahua marĩa matuagwo kahua ga gwĩkĩra igoti-inĩ rĩa Moi karĩa gatuagwo o mũthenya. Hiyo ya koti ilikuwa inapandwa karibu na nyumba sana. Lakini ilikuwa inatunzwa kila siku. Otu anakaa hapo kuangalia. Nilikuwa nakata sibui sana. Subuhi sana, inakatwa ile mzuri. Basi, inakatwa moja tu mbili. Ikionekana moja mzuri, inakatwa hiyo peke yake. Ndio inakuja inawekwa moja. Kulingana na mtumia wake, Mothi Kafu niendete wira uyu muno, na ni wamurahire hakuhi muno na President Moi. Amekuwa akifanya kazi kwa State Launch, sote Mombasa, Nakuru, Eldoret, na hata Kabarak. Kuna kazi alifanya kwa siku nyingi sana akitengeneza huku na kupanda miti na maua. Kalua arutira wira oyo wa mahua thigira wa Irigi kwa hida rea miaka ikomi. Akiuga wira oyo ni watu mire makuaniriria muno na President Moi odoginya amutaraga maundu make uteti. Tunaongea kidogo, ikamwambia Kalonzo ni mzuri. Basi kama wewe unapenda wewe kumwambia kitu, umuwatie kiti, aweze kuwa naye, ataweza kutawala mzuri. Ndiyo. Alikata kiti yake assistant minister. Mothi Kafu Kalua, ego turaririkanaga President Moi, akiwa gikukia Moi, nikiamu makirie muno, ukwa kimutariri ata mutogori ya uraru mete o Cristiano na mwedi dhayo na urumwe. Alikuwa mche Mungu kabisa. Kabisa. Na tena alikuwa mtu ambaye amejitoa kufanya hivyo. Na yeye alikuwa Mkristo. Gideon na wale wengine wafate nyayo tu ya baba yake, wapende Mungu na wapende community. Kwa maana community ni pia ni nzuri sana. Ukipenda community, kila mtu hata anakupenda. Girifotera Inoro TV, jitago mudoni wa Mukiri.